four months, we have had several challenges. And the challenges included the last time drought, which has killed many of our livestock. Our economy was seriously affected. And now it was followed by three successive floods. Floods covered, we have valued it at more than a billion. Now, this is again another disaster. You can see these trees, and you can see the implement I have. This is called ULV, and ULV means ultra low volume. It has very little capacity. This is massive. I have followed this locust, this type of swarm that you can see on these trees. I have followed them six times to this place. It is like it has got, it is like rotten root. And the county government has no capacity. And it is, you can see this can, even the plane, aeroplane, aerial space might not likely even control. So the issue of controlling this one with ULV or two improved knapsack sprayers or motorized sprayers is actually practically impossible. So the rest of the issues will be talked by our bosses. I'm a civil servant, I'm not a politician, but I'm only showing that this year we have lost our land, we have lost our forage. We thought we shall be stable for the next coming 4 years, but this time, now you can see this tree is already cleaned. All these ones are cleaned. The grasses and the shrubs below them are also has been destroyed. So where the crop protection service of Ministry of Agriculture brought us 10 of these. This is a ULV sprayers and four motorized sprayers. Only four motorized sprayers. And you can see, we cannot control. We have had 16 swarms that has come through our county up to now. And this is the 16th one where we are right now. And it is practically impossible or mockery to intelligence of humankind that this one can be used to control swarms of billions of insects that are destroying our crops and our crops and our pasture. I wish to appeal to the international community, the Kenyan government, to His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, whom I voted for myself. We want to appeal. This is also your country. We have voted you from here. Please listen to our cry. We are dying. These insects are killing us. Our food is gone. Our livestock is going to die. We shall follow them in the death. Please appeal to us. We appeal to you to come in, declare this one as a national disaster. It is my appeal to you, your Excellency the President. I am your voter. I voted for you. I can swear I voted for you. That is one. Two, the county government is now trying to do its best. Initially, we were told the national government and the desert locust control will bring everything. But now that it has not come forward, His Excellency the Governor has taken promise that we are going to crush it to our best, to our ability. We are going to fight it. Almost 200 motorized sprayers has been ordered, and enough chemicals, over 4,000 liters have been ordered. So it is manual. We go walk on the bush, on our legs. Whatever we can do on our legs, we are going to crush them. But this is more than what our hands can hold. And I repeat my appeal again, that all humanitarian agencies, all the government, FAO, Food and Agriculture Organization of United Nations, and any other human being who feels for others, who have got humanity in him, to her or her, to come and help us fight this, or you will come to us when we are dead or emaciated seriously.
tumefahamiwa na hii locust kumetoka upande ya Lafi, and we have been fighting since 3 p.m. up to now, and we can see now it is becoming inakuwa usiku, na tunaona usiku haiendangi, ni kama ina settle, imemaliza msangira, iko mashamba area hii, mashamba yote imemaliza, na tunangojea serikali. Baadhi ya serikali imekuja, county government na national yote, tunashukuru pia hawa kufika, lakini tungetaka ile vifaa ya kuspray hii kitu kwa haraka, kwa sababu imemaliza mazingira yote. Vile mnaona area hii yote vile inakaa hii kitu tangu 3 p.m. mpaka kwa saa hii iko 6:30 nafikiri, imefika kiwango, imepita hii area karibu mara tano. Hii ndio route yake kupita, natoka upande ya Lafe, inatokea hapa area ya Sala, inabitanga hapa, and this is the area where it has always been affecting in Mandera North. Hii ndio njia yake ya kupita, inaenda inaelekea upande wa Ola sasa, kupitia barua kwa location, inapitia pia ya Bicho. Kwa hivyo upande hii hata mahali tuko sahi, upande ni Ramo location, upande hii ni Dodai. Kwa hivyo hii kitu imetufahamia, tunataka serikali ikuje kwa wingi. Hii ni ndege tu inaweza, locals wanajaribu, bodaboda imekuja, sisi tumekomboa mabodaboda wa vijana, hii town yote imetoka, but it has gone beyond the efforts of the locals. Kwa hivyo the local mechanism does not work in this area vile sahihi iko. Kwa hivyo tunaomba serikali ikuje ilete ndege ile drones ya kuspray hii kitu haiishi, kwa sababu tunaona for the last 2 weeks this thing has been going. Kwa hivyo we need the emergency response ikuje kwa haraka. Hayo ndio ile tunaweza. Asante. Mashamba imemaliza kitambo, sasa wameanza kukula nyasi ile imebaki ya wiki tuliopita, ilikuwa inaamuka watu wakapiga kelele, lakini kuanzia jana jioni imekalia hapa mahali inaitwa Tofiq hadi juu. Vile mnaona hakuna miti inayoonekana. Hii dudu imetufamia, na sasa tumeshindwa kuamsha, tunataka msaada yoyote kama inawezekana kutoka mahali popote dunia mzima. Hii ni kitu hatujawahi kuona umri yetu. Kwa hivyo sisi tumebeba mkono juu, tumeshindwa. Tangu jana tulikuwa tunapiga kelele, tukupiga madepe, watu wote wametoka, kina watoto, wazee, hakuna mtu amebaki nyumbani, lakini tumeshindwa. Kwa hivyo tunaomba msaada kutoka kwa serikali au NGOs na ile organization yote wanaweza saidia sisi sasa, kwa sababu wamemaliza nyazi ya vugo, wamemaliza shamba, wamemaliza miti Mandera, yani miti kama hiyo kitu wamekuwa na hiyo miti yote inakuwa kauka, alafu inakuwa abar. Sasa tumeshukuru sana Okame. So serikali, tumeshukuru serikali afanye bila takara.